nzuri sana kwa sababu hiyo siku akihesabu mawaziri nilienda asubuhi 6 usiku sikuwa nimefaa tai. Sasa bosa kaniambia wewe hauna tai na unajua mimi nasa kukutangaza nikatimpia nikaenda nikatafuta tai kwa nyumba ile expensive kwa mtu anayefanya kwa sababu baada ya kukravati leo anaweza pata kitu. Na nika make sure nimesimama penye ananiangalia. Katangaza, wakati alisema Onesmus Kituba, sikusikia Onesmus, nikauliza Kishuba, amesema Kichuba nani ya kwanza? Na wajama Onesmus, nikasema mambo imarabika. Kwa huyu jamaa akaangukia. Lakini kitu kingine pia nimejifunza. Ile watu wanatafutana serikali, hawaishi kadi kwa serikali. Ile watu wanatafuta serikali ni tofauti na wenye watakalia kwa serikali. Ni watu wachache tu, Kichumba huyu na Kuria na sijui nani ndio wamekalia. Lakini sasa sisi wengine tunaangalia tunasema yes sir. Yes sir, yes sir. Lakini si Mwenyezi Mungu ni mkubwa jamani. William Ruto ni rais wa Kenya. Ile wanasema fifth president William Samoei Ruto. Mungu ni wa ajabu sana. Kazi ya namulizanga, nikifika seta usunye chiranga hiyo ukuta hiyo, seta usunye chiranga hiyo ukuta hiyo, seta usunye chiranga hiyo. Unajua nini ya mjui? Unajua kushindana na president wa inchi, kushindana na deep state na maaskari. Yani media yote iko against you. Kila mtu wako against wewe, hata ukienda kutafuta rafiki wanapigia wanambia wewe. Unaongea na Sudi, lakini bado tukashinda. Sio ni Mungu jamani. Kama nyinyi mwamini Mungu mwende kanisani. Mungu yupo. Sawa sawa. Ukiona hata mtu kama mimi, mtu alikuwa tu makanga namna hii. Najua hata na kitu bado kinafanya na mawaziri. Hata mimi niko na dogeti yangu hapo wanajua. Kuna maneno iko hapo. Ninaunganisha mawaya haya haya kwa watu mbali. Mpaka na ingia. Ama ni aje? William alikuja hapa mwambie yeye atafute docket kidogo tu ya mawaya, sema waziri wa mawaya na ukarabati. Yata nyinyi mnaweza kufurahi nikipewa hii ya mawaya.